Madame, unisaidie. Unisaidie, madame. Kwa kujanjaluka wewe. Hii inakwambia hii tu round mbili hapo. Umeipata. Tell me how they get the youth. I'll survive in this life. Kakamu. Kwa sawa sahi tunapata pesa. Ndio. Unaweza join hawa vijana. Sijua kama inawezekana. Ndio inawezekana. Unaenda kuungana na chief. Niulize? Ya. Awapimi bangi. Vitu vichenjanga. Gavana! Gavana! Epo, acha nisikia anasema nini.